Tusiwe na wasiwasi. Ondoa hofu, ondoa shaka. God told Jeremiah, Mungu akanena na Yeremia, do not be afraid. Akamwambia usiogope. Just obey the word. Tii tu neno na nakwambia. And if you follow the life of Jeremiah, na ukiwa unasoma historia ya Yeremia, he became a great prophet. Akawa nabii mkubwa sana. In the whole nation. Katika mataifa. Because he obeyed the voice of God. Sababu alitii sauti ya Mungu. So if you be a person who obeys the voice of God, sasa ukiwa mtu mwenye kutii sauti ya Mungu, nothing shall be possible to you. Hakuna jambo lisilowezekana mbele yako. What do you think is not possible now? Fikiri haiwezekani kwa sasa. Just begin to obey. Anza tu kutii. Just begin to follow Christ. Anza kufuatana na Yesu. So Christ is the head of the body. Yesu ni kichwa. Katika mwili. So you just need to obey the head. Praise God. Katikana tuku utii sauti ya kichwa. When the head tells you to do, just do it. Wakati kitu ninachokwambia kwamba fanya, fanya tu vile. If the head tells you walk, you walk. Wakati ninakwambia tembea, tembea tu. Don't begin to ask questions. Wacha kwanza kuuliza maswali. If the head tells you it's time to stand, stand. Kitu ninakwambia usimame, simama. What I mean is obey. Wakati ninachokwambia kitu ambacho namaanisha, because if you obey, kwa sababu unapotii, all the blessings are going to come from the head. Baraka zote zinatokea kutoka kwa kichwa. And they are going to reach you. Zinaenda kukufikia. Praise God. Jina la Bwana pewe sifa. So as we enter this week, sasa wakati tunaingia hii wiki, I want to speak to your week. Nataka kuongea nawe. That is going to be a week of power. Itakuwa ni wiki ya nguvu. It will be a week of signs and wonders. Ni wiki ya miujiza na ya ukombozi. Hallelujah. Hallelujah. Is anybody believing the word of God this morning? Kuna mtu anaamini neno la Mungu asubuhi ya leo? If you believe the word of God, can you wave to me? Kama unaamini neno la Mungu asubuhi ya leo, tuanze kunyosha mikono yako juu. Hallelujah. Hallelujah. You need to make up your mind. Lazima uanze kutanisha akili zako. That will begin to live an obedient life. Yaani utaenda kuishi maisha ya uaminifu. Obedient to that word of God. Uaminifu katika neno la Mungu. And the word of God is always there. God always speaks. Neno la Mungu liko kila wakati hapo. Mungu kila wakati ananena. Even now he's speaking to you. Sana nena lao. Even yesterday he spoke to you. Jana alinena na wewe. Tomorrow he spoke to you. Kesho atanena na wewe. You have to decide. Lazima uchague. To live a life of obedience. Uishi maisha ya uaminifu. Every day. Kila siku. To follow Christ. Ufuatane na Yesu. Every day. Kila siku. Christ said in his word. Jesus Christ said in his word. Yesu Kristo anasema kwa neno lake. If anyone wants to follow me. Kwa kila kwa yule ambaye anayetaka kunifuata. You must deny yourself. Lazima uchitane mwenyewe. Then you must follow me. Sasa ni lazima ufuatane. You must take up your cross. Lazima ubebe msalaba wako. And follow me. Na unifuate. Every day. Kila siku. And as you follow Christ. Na wakati unaponifuata. I want to tell you. Nataka nikwambia kwamba. It is not in vain. Sio bure. Si bure. Hallelujah. Hallelujah. God has never called somebody to be the same. Amen. Mungu hakuiti ubaki vile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu kuna kazi ambayo amekutengea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unapoamua kutii, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika utaona baraka za Mungu katika maisha yako. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So this morning, asubuhi leo, you need to make up your mind. Lazima utanishe tu akili zako. Tell God to help you overcome every fear in your life. Mbe Mungu kuweze kushinda kila shida, kila uoga katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fear come upon your life whenever the word of God comes because of the surrounding, because of the things that are happening in your life. Wale ambao unaweza kuwa nao pengine kuhusiana na maisha yako. Namaanisha hivi. Uoga huwa inampata mtu kwa sababu ya yale mambo yanayomsumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama vile vitu ambavyo vinasukumuza kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa yule mtu anaogopa kwa sababu gani? Yale maneno yamemuingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani umeambiwa hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesikia hiyo neno kwamba hauwezi. Lakini the word of God says ya kwamba unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Because God has called you to overcome. God has called you to fulfill that purpose. Praise God. Amen. So you are not going to fail, my brother. Praise God. Do not be afraid anymore. Praise God. God is together with you. He has anointed you. He has been preparing you all the way for this job. So don't be afraid. You need to rise up as a child of God and obey the voice of God and accept to be used as a vessel. Na ukubali kutumika.
And then we see the blessing of God. Hallelujah. Hallelujah. God is just looking for a heart. Praise God. Bwana anaangalia moyo, anatafuta moyo. There is a heart that is God is looking for. Praise God. Hallelujah. Amen. So, when you look at the life of David, as I'm almost closing, you find that David, God had chosen him. Praise God. So after God choosing David, things did not begin to work that day. It will still read the story of David to find that David used to stay in the wilderness. Taking care of the sheep. And all the other things that was doing there in the forest. But still God had chosen him. Why God had chosen him? Because of the heart. Praise God. So David had a heart of humility. Praise God. He was a humble young man. And that is why God loved him. So in the forest, God was just preparing him. And when the time came for him now to manifest, God had already finished preparing him. So when he appeared before the servant of God, he received the anointing. Yeah, the prophet Samuel released the anointing upon his head. Then he released upon David. Then the life of David changed. So what I mean is this. God is happening because David had a heart of humility. Yeah, before God can lift you must be humble, brother. You must be humble, my sister. You must break yourself before the Lord. Every time be humble. And God will lift you. That is the heart that God is looking for. If that heart is in you, God will use you. God will bless you. So that heart can be found in anybody. If that heart is in a child, God will use that child. If that heart is an old man, Amen. So God is looking for a heart. Sasa Mungu anaangalia moyo. Moyo ambao umevunjika, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huo ni moyo ambao Bwana Yesu anatafuta, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Moyo ambao umevunjika ni moyo ambao ni wa kutii, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni moyo wa kutii sauti ya Mungu. Ni moyo wa kunyenyekea mbele za Mungu. Ni moyo wa kuogopa, moyo ambao uko na hofu ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Ukiwa na moyo kama ule, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Bwana atakuinua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutumia, Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kusaidia wengi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umebarikiwa, simama na upigie Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pige Yesu Kristo, pata Yesu Kristo sana zuri, na kupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. This morning I just want to pray for somebody. Yeah, somebody who has been fighting with the call of God. I've called you my sister.